The official number of those who have lost their lives currently stand at 103 Kenyans. Akizungumza na wanahabari katika majengo ya kamishna wa polisi kaunti ya Mombasa, msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura aliandamana na DCC na wakuu wa shirika la Msalaba Mwekundu, kamanda wa kaunti pamoja na viongozi wengine. Mwaura amesema kwamba takwimu rasmi za serikali zinaonyesha kwamba Kenya imepoteza watu 103 walioaga dunia kutokana na mafuriko, idadi hii ikiwa haijumuishi mkasa wa mahimahio. Takwimu hizo pia zinaonyesha kwamba zaidi ya nyumba 1028 zimeathirika, ikiwa ni sawa na familia 1,184. Lakini hii haijumuishi wale ambao wameathirika kule mahimahio kwa mfano. Hiyo tutakuja kwenu tukishajua kwa kweli ni wangapi ambao wameathirika kule mahimahio, lakini kwa sasa takwimu rasmi ni watu 103, 29 wameweza kujeruhiwa na zaidi ya nyumba 1,028 zimeweza kuathirika, na hiyo ni idadi ya watu 1,184 ambao wameweza kuathirika moja kwa moja. Huku serikali ikijizatiti na kufanya mikakati ya kusaidia familia zilizoathirika, Mwaura amewarai wa Kenya kuwa makini na ametoa wito kwa bunge la kitaifa kupitisha mswada utakaosaidia serikali na washikadau kutekeleza majukumu yao. Lakini wewe kama Mkenya usitarajie kwamba lazima serikali kuje kusaidie. Kwanza wewe jisitiri, usipite katika maji ambayo yana kasi, usikue mahali unaona kama kuna udongo pengine umeanza kumonyoka. Ni vizuri tuweze kuwa na hiyo tahadhari, kwa sababu maji mengine hayaji kwa sababu kwenu kuna mvua, ni kwa sababu yametoka pengine milimani. Ninatoa mwito kwa wenzetu wale wako kule bungeni kwamba bunge letu la kitaifa liweze kupasisha ule mswada wa disaster risk reduction, kwa sababu umekawia sana kule bungeni. Kama ungalikuwako ungeweza ungaliweza kutusaidia ili tuweze kujikinga ama kuwa tuko tayari zaidi kujihami wakati mambo kama haya yanatendeka. Miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi ni Nairobi, Machakos, Makueni, Garissa, Tana River, huku mkoa wa Bonde la Ufa ukiwa na idadi kubwa zaidi walioaga dunia wakiwa ni watu 21, 29 wakiwa na majeraha, 21 wakiwa bado hawajapatikana, na eneo la Pwani baada ya mkasa wa jana ambapo boti iliyokuwa imebeba abiria 43 kuzama, tayari 22 wameokolewa na wanapokea matibabu. And the government sends its most sincere condolences to families of those who are affected and relatives and friends due to these floods. The Rift Valley region has the highest loss of lives at 21, and 29 people have been injured, and 21 persons have reported missing. Vile vile Mwaura amesema ilazimu serikali kupitia Wizara ya Elimu kuchelewesha kufunguliwa kwa shule zote hadi Mei 6, kinyume na hapo awali kwa kaunti 23 pekee hadi kaunti 40 ndio zilikuwa zimeratibiwa kusalia kufungwa. Due to the adverse weather conditions, schools have been highly impacted across the country, and the data that we've gotten from the various government agencies indicate that the learners and staff in some schools are unable to conduct any activities due to the severe nature of floods. This is because we actually, as a government, had earlier on said that we will only deal with individual schools because we did not want to have a blanket postponement of opening of schools. But then, because of the various reports that we have gotten through the Ministry of Education, it was found necessary very late in the day to communicate that, because it's better late than never. Ni kiripotia runinga Shifa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Edwin Mwandau.